Down our down, destiny aje man, ni round 2 tumekuja na bang moto sana. Kauja jua, kuna drama festivals inaendelea za university. Na leo tuko KU. Wacha tutembe hivi tuone wasi wa KU wanaongeleaje drama festival. Ama namna gani? How ready are they for the drama festival? Kama hujajua kuna drama festival, come with me. Yeah, let me give you KU. Hey, leo tuko na bazenga hapa. Acha jitambulishe. Unaitwa nani? Manani. Yes. Leo, today, if you don't know, he's one of the actors in KU drama. So, Manani, a simple question. KU drama or KU, unafanya drama gani? As in, tell us, oh, tell the viewers according to drama. Huh? Oh, sahi tunafanya kupa in the competitions at universities. A few weeks ago tumekuwa MMU for kupa regionals. And then end of this week tuko pale Dedan Kimathi, Kenyatta University. Itakuwa moto. Moto kabisa. We saw them fireworks. Now, moto kama pasi. Okay. Kuna wasee huko nje wanaulizia KU drama ikoje. Unaweza to share like a bit of the unique thing in KU drama, especially the Kenyatta University drama. Ukiweza angalia most of the actors wako huko nje or even celebs, let's say so. Most of the actors utapata wamepitia KU na kwa part of KU drama kuna vile inakujenga kuna vile as an artist inaku hata ukiweza ndo kwenye uambia I was in KU drama believe me like go a step ahead than the rest so inaku shape as an actor inaku build people now, it builds okay. You. How is talent in KU? Is it would you ukisema kaka kuna wasee wamebuild up in KU, does it mean kuna talent mingi KU ama ni competition mingi ama the talent in KU? Always is a matiki talent, okay, you pick your kids. There is talent out there, but uzuri yake yu ni ati wana notice, wana kuchukua, they nature you, and then they build you kukua actor mnoa. Like KU takushepu kukua nini mnoma. But generally, yeah, kuna talent KU, kuna talent. And, talent. Okay, the last question of the day. Juko kuko KU drama, what's... Juu mesema next week mko dekut na mnaenda kuleta kitu gani? Kitu gani moto? Kitu gani moto? Sure bet. Tukiwa pale KU, tukienda pale dekut. We are going to show them fireworks. Fireworks. Itakuwa moto. Itakuwa mbaya. So waongoje tu ma fireworks. Like the moment tunarudi tu hivi, yani kwa basi, hata siji kwa basi tutarudi aje. Na shangaa juu viko trophies zitakuwa mingi. Unaenda kukaa hivi trophy ya main inakuangukia. Unaenda kugeuka hivi trophy ya legislative inakuangukia. Unaenda kujikela hivi vizuri trophy ya historical, like there will be trophies talent kila kitu. Anyway, sawa. See you there today. Kut ama namna gani? Tupatane pale pamoja.